Nabii. Raila Odinga aliambia Ruto ili kuwa president unahitaji mimi. Leo imefika hiyo wakati. Na mimi nasema ya kwamba Uhuru amechezea watu wote na Mount Kenya. Unajua kitu imefanya nimefurahisha, nimependa Ruto ni kitu moja. Ruto ali make sure ya kwamba in Mount Kenya region wale wamekuja kumwangaisha saa hii wote wako nje ya fence. Kuanzia Kabogo, Meru, Kraitu, Murungi, nani? Munya, nani? Wakina nani Nairobi, Peter Kenneth, Martha Karua, wote hata wakiongea wanaongea nje ya fence. So Ruto aliona ya kwamba sisi tulikuwa na pambana na hii Mount Kenya mafia, lakini hatukujua kudeal nao vizuri. Ruto aliingia na akawakata. Akamake sure amewakia Kiambu, Waititu. Kama mtaki Waititu ni Nyoro. Sasa hao ni wazimu, sasa ule Nyoro anaweza kuchukua dili Kenya hii. Hakuna. Akaenda akawekea Wameru, Kraitu, Murungi, Mzuzu. Anakula yake aende. Unaona? So mimi niliona ya kwamba saa hii mali President Uhuru Kenyatta yuko ako kwa hali ingine hatari sana. Na Wakikuyu, Uhuru atawaweka kwa kona ingine hamtatoboa. Kama mtajipanga vizuri na mkubali ya kwamba mpende msipende, either Ruto ama Raila akuwe president, mumewekwa kwa kona. Na sisi tunasema hivi, imefika wakati siti Wakikuyu wadogo. Wakikuyu wadogo wamewekwa kwa kona na hao wanajiita deep set na system. Hata nyinyi mnaumia vile Wajaluo na Waluya na Kisii na Wakamba wanaumia, hata nyinyi pia mnaumia hivyo. Saa hii nikikuja malilikuwa nakuja, driver amestuka ameweka wimbo ya Uhuru Ruto tano tena. Alafu hiyo wimbo ikaimba ikafika mali nasema eti ni maombi si uchawi, karibu tuchome gari. Kwa sababu kitu ya maombi huwezi tuongoza na mimi hii. Hii uongozi ya President Uhuru na uchawi hakuna tofauti sasa. Hata afadhali angaroga tu wa Kenya lifeline. Ama ni uongo? Kama hii ndio maombi, then wa Kenya tunaweza waje hata kuenda kanisa, kwa sababu kama maombi huwezi fanya wa Kenya na mimi hii. So mimi nasema hivi, kama mwanasoja wa Raila ambayo anaomba, juzi nilipenda niliona kichopara nyalifanya opara nyakwenda tu kukunywa chai na Ruto, Kenya watu hawakulala. Sasa ni opara nyaruto gava na kutoka huko Kakamega ameenda kukunywa chai na Ruto, gazeti imeandika watu wako na teso. Sasa siku Raila mwenyewe atakutana hata na nani na Ruto tu mahali kama kwa game park kwenda kuona wanyama wa Kenya, hii watalala kweli? So tunasema hivi, juzi Gideon Moi alifanya blanda kubwa sana kwa hii vita ambayo aliingilia la kikapuchai na matungu. Gideon Moi anasahau ya kwamba juzi sisi wana ODM tulikuwa tunachupia hiyo kuku yake, hiyo mbegu ya machungwa ikule kule kidogo ipate mamamea imee mtini. Hajatoa mabawa anaanza kupigana na sisi. Sasa wewe upigane na Ruto, upigane na grupo ya Raila. Siku unajua Gideon Moi kutamdanganya watu wa KANU eti wakitembea kwa town ama wakitembea kwa kila boma wakisikia kuku ikilia eti kukulugulu, wanafikiri hiyo area ni watu wa KANU wako. Wanaweza fanya kwamba sisi wa Kenya tuseme ndio Gideon Moi ajue kwamba Kenya bado huwezi, KANU bado huwezi uzwa, Kenya hii na kuku huwezi uzwa. Tuna Raila Odinga na William Ruto wako na authority ya kusema ya kwamba kila boma kuku isipatikane. Ama ni wongo? Yeah. Kila boma kitu kama kuku isipatikane kila boma. Kwa sababu wiko vile nadanganya Gideon ya kwamba kuku kilia eti hapo ni wafuasi wa KANU. My friend. So mimi nasema na wale wa ndugu zetu wa Mount Kenya ambao wako hapa, shida ambayo tumekuwa nayo sio shida ya Wajaluo. Shida ambayo tumekuwa nayo sio shida ya Wakizi. Shida ambayo tumekuwa nayo sio shida ya Wameru. Ni shida ya uongozi mbaya. In fact, President Uhuru Kenyatta angekuwa president 2013. Mungepea Mudavadi hiyo wakati 2013 ama mungewachia Raila. Saa hii ndio Uhuru angekuja kukuwa president. Hata Uhuru mwenyewe ana regret. Kwa sababu wakati yake akuwa president saa hii alipewa kama yuko ready. In fact, Uhuru hakukuwa ready. Ni mwonga ama nukweli? Hako kuwa ready. Aliambiwa na hiyo deep state na Mount Kenya mafia na nani? Eti tumekuundia na mina hii, utakuwa na mina hii, na utakulia hapa. Wakamuundia, wakampea. Haza wewe ni kama wewe, mama yako na baba yako wanaenda mahali, wanakuolea bibi. Wanakuletea bibi.
wanakuletea ndugu yangu utasikizwa hapa. Kama wewe ni mlevi basi bwana utaongea hapa. Nyamaza mtu akiongea. Kwani hii ndio mara yako kwanza kukuja bunge? Wale wanakuja hapa wamesoma. Wengi wapo wamesoma. By the way, na huyo anaweka wapi anatusumbua hapa? Nyamaza. Hapa namna gani? Nyamaza. So mimi nasema hivi, Mount Kenya nyamaza. Nasema hivi, ndugu yangu tulia. Nasema hivi, hii shida ambayo tuko nayo si eti Wakikuyu eti hii ni Wakikuyu eti wa Kenya wataungana against Wakikuyu wadogo. Wakikuyu wadogo ukienda River Road, hapa River Road, Nyamakima wapi? Biashara yote imefungwa. Ama ni uongo? Biashara zimefungwa. So hii maungano ya Raila Odinga na Ruto ambayo tujui kama itakuwa. Jibaro tumepewa Uhuru Kenyatta nafasi kubwa ya kufikiria. Afikirie, aita Raila, amwambie ndugu yangu utaikulia namna hii. Jueni unaweza kufungia Ruto. Lakini wakiinsist eti kwa watu ambao hawajafikisha hata 1.5 million eti wanaita ni super lies, wanatumia kisungu kubwa kuliko hata kura ambayo watapata. Alafu ile kitu walikuwa wanataka kukuja nayo eti wanataka kugawa sisi eti Ruto abaki na Wanandi. Eti Raila abaki na Wajaluo. My friend, eti unachukua Joho, unachukua Mburia, unachukua Emerson Kingi. Unasahau sasa Ruto ako na akona Aisha Juma, akona Hassan Zarai, akona watu wako na watu ambao sasa hii na aungane na Iludinga. Hiyo Mombasa yote itakuwa imeenda. Then kwa hiyo alliance ambayo tunaongelea sasa hii, ujue Mudavadi kwa hiyo Super Alliance waloya wanangoja kuwa president. Ni ukweli au ni uongo? Wanangoja, wanasahau ya kwamba President Uhuru Kenyatta anasahau na hiyo deep state na system. Wakamba wanangoja president. Ni uongo ama ni kweli? Wanasahau kwa hiyo Super Alliance ya kwamba Wetangu la Bukusi wanangoja president. Ni ukweli au ni uongo? Bado deep state na system wanasahau. Eti Turuga hiyo deep state wanaona ya kwamba eti watu wengine watatu waine wamekaa kwa ofisi na suti wako wamesettle kwa Gideon Moi. Eti Gideon Moi akuja tangazwe eti wakina Mudavadi wa support. Mudavadi wetangu la Kalonzo wanaweza kubali kama wetangu la Kalonzo. Na nakuambia ukweli ya kwamba wakiweka Gideon Moi ama waweke Kalonzo Musyoka, hii kabila yote wakakaa hapo warudi kwa Raila na nani? Warudi kwa Raila Odinga na Ruto. Naruto. So my friend, mimi sijasoma sana lakini naona vile mambo inaenda. Sisi tuko safe. Sisi ni group ya Raila na group ya Ruto. Tuko safe mbaya. Tunangoja system watangaze wafanye nini wapange. Sisi tupange tu pole pole na Mwenyezi Mungu alitufungie mako kanisa. Sisi tuko tunaenda kanisa kuombea Raila na Ruto. Lakini Uhuru aliona ya kwamba wacha nifungie mpaka hao watu wasiende kanisa. Kwa sababu mali imefika Mungu anasikiza maombi yao. Mimi nasema hivi ya kwamba watu waangalie kitu. Unajua wa Kenya watu wamesindaka tu wakisema tio president ambako kwa kiti eti hawezi tolewa, hawezi fanya nini. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta hataki kutoka kwa uongozi. Sasa President Uhuru Kenyatta anataka ku extend term yake. Unaona, president anataka ku extend term yake ili aseme atufungie, afunge, aweke watu na kufunga mdomo hivi na mujakula, tena afungue kidogo, tena kiona tension inakuja ya siasa, tena afunge. Juu constitution inamkubali kama iko disaster, kama ugonjwa, anaweza sema Kenya iwezi enda kwa nini? Kwa uchaguzi. Sasa aongeze tena tamu ya miaka ngapi? Miaka 3. My friend, deep state na system. Tunangoja nyinyi. That's why mimi naomba kama mfuasi wa Raila, Raila Odinga shughulike apone vizuri, Ruto akae kwake, atulie na wavi yake wa relax. Tuwage tile tu kati zetu tuweke tu hapa. Kama Uhuru anajifanya tu anataka kuongeza tamu, tuende nje maandamano. Maandamano yaanze tu immediately. Hata hiyo siku ndo mabalozi wa bunge tujua bunge wa Ruto na Raila wakiungana, Uhuru ataenda nyumbani ama ataenda? Ataenda ama ataenda? Impeachment immediately. So sisi tuko na kadi mingi. Sisi tuko na kadi mingi ya Uhuru. Impeachment immediately. Uhuru Kenyatta na president ambao tunampenda atitumie eti watu wengine. Nilisema mpaka juzi naweka kwa gazeti eti Nancy Getau eti ndio wanapangia watu Kenya hii. Adingilu. Ha? Adingilu. Wacha ngilu. Eti Nancy Getau. Jana. Sili kwa gazeti ya jana. Jana. Eti Nancy Getau. Unajua hiyo gazeti ana siku angalia sana. Nancy Getau hawezi kuwa strong kuliko Sally Kosgei. Ni uongo ama ni kweli? Anaweza kuwa strong kuliko Sally Kosgei. Bali alikuwa na. Na Sally Kosgei alilia Moi akienda machozi pale Uhuru Park. Ni kweli ama ni uongo? So,
hii grupu mtu wanasema eti Nancy Getao, sijui nani, eti ndio watatufikishia nani atakuwa president. My friend, maungano ambayo itakuwa Kenya hii, hii hakuna mambo ya Kikuyu, hakuna mambo ya Muluya, hakuna mambo ya Mkamba. Ni wakati Kenya tunataka mtu ambaye atatukomboa na Kenya irudi kwa ile nafasi ambayo ilikumali Mwai Kibaki aliwacha hii Kenya. Ni ukweli ama ni uongo? Kweli kweli. Ama namna gani? Ni kama ni sababu mnapiga kama kobi bwana. Mnakaa. Ama namna gani? Ni kwa ile njia. Sasa mimi naomba wa Kenya. Hii kitu is not about. Hii kitu is not about Raila Odinga na William Ruto. It's about Kenya. Uganda walisema ya kwamba hii vita si ya bobo ya nani? Ya ule Bobby Wine. Ni hii vita yetu. Si kitu si Raila Odinga na William Ruto ndio aungane. Ni sisi wa Kenya ukiona Mkikuyu unamwona kama ndugu yako ambaye ananyanyazwa. Ukiona Muluya unaona kama ndugu yako ambaye amefunga mdomo na hajakula. Ukiona Mkamba unamuona ya kwamba hawezi pata nafasi ya kutembea aenda roge mtu. Kwa sababu ya njaa. Ukiona Mkisii unamuona kama ndugu yako. Hii maungano ambayo itakuwa Kenya hii si maungano wageni Kikuyu wadogo. Na mimi nilisema juzi hakuna Munandi, hakuna Mujaluo, hakuna Mkisii, hakuna Muluya ambaye atakuja kubebea eti mtu panga na mawe eti anachoma biashara yake. Ile vile tunataka kuwa nayo ni vita ambayo Guinness au watu wanajiita system, wanajiita eti wamepaka sijui mbuzi wao wamepaka nini, wanajiita eti mafia. Hii ni vita ya watu wadogo versus mountain na hiyo mafia na deep state. Ni ukweli ama ni uongo? So, tukifanya ni siasa, tusiweke sisi ni kama tunataka kupigana na Kikuyu, hapana. Wakikuyu wameumia. Mimi nasikia uchungu kwa sababu sisi Wajaluo tunapiganga siasa mwaka tu mwaka. Sisi na Waloya tunapiganga mwaka tu mwaka. Uchaguzi nafanywa leo, kesho tuko hapa tena tunapanga mbele. Ukweli ni wapi? Lakini Wakikuyu wanaipiganga, wakimaliza hivyo wanarudi kwa biashara yao. Ili waungane na Wasomali na wanini na Wakisii wa control na Wahindi wa control chumi yake. Sasa imefika wakati wa Kikuyu pia wamejoin Wajaluo. Sasa tunafanya sasa na nyinyi. Sasa hiyo chumi ya Kikuyu. Hatuwezi kubali. Lazima wandugu zetu wa Kikuyu waende wajoin Wahindi, wajoin Wakisii. Jusa hii kuno miya Kenya kama ni kabila ingine mwafatu kromo Somali na Wahindi ni Wakisii na Wakikuyu au ndo wakukua top 10 wale wana control nini? Economy. Sisi Wajaluo tuko tuna control politics maandamano nini na hey, na tuwene kubali hawa watu tunawarudi wakaira sisi hapa hapana hata kubali. Ndiyo maana tunasema ya kwamba mtu yoyote ambao kwa hapa kama we ni Mjaluo ama we ni Mkisii ama we ni Mkamba ama we ni Muluya usipige siasa ya kwamba unasema eti ni wakati wa Kikuyu wanafundishwa lezo. Unaongelea Mkikuyu mgani? Unaongelea Mkikuyu wa hali mbana usa hatika chifapa? Ama unaongelea Mkikuyu ule anachoma mahindi? Ama unaongelea wale watu wana control mabarabara hapa? Deep state hiyo na Mount Kenya Mafia. Juu hao watu wa Mount Kenya Mafia na Mount Deep State ndio wameangamiza hata Wakikuyu wao wadogo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Yeah. Ni ukweli. Nao ndio wameunganisha wameangamiza hata Wanandi. Wameangamiza hata Waluya. Kama President Uhuru Kenyatta na hiyo deep state na system wako na pesa ya kusimamisha Mumias, wako na pesa ya kusimamisha Muhoroni, kwa sababu wanajua wanakuja kukonganisha nyinyi eti yo eti wakina Mudavadi wanawekwa eti wasome press conference. Kwa nini usome press conference kesho ukisema Mumias na Muhoroni inaamuzwa next week? Wewe unadanganywa hapo eti president anataka kupewa. Ha! My friend, si Wakikuyu wakora, ni watu wachache ambao wanajifanya hii nchi ni yao. Ni ukweli ama ni uongo? So ni wakati ya Wakenya kubambana na hao watu. Na kubambana na hao watu ni kubambana na hao kuombea Mwenyezi Mungu Raila na Raila Odinga na William Ruto. Mwenyezi Mungu aingie kwa roho yao, wasikuwe na tamaa ili wakombue nchi hii. Ama namna gani? Hey! Mimi nilisema kama supporter wa Raila. Raila akisema ni William Ruto, mimi niko hapo. Akisema Ruto, akisema ni Raila Odinga, wanadi wale wako hapa sivyo na Wakenya si mtakuwa hapo? Ama namna gani Wakenya mtakuwa hapo? Ama mtakuwa hapo? Yeah.
Kwa sababu hata wakikuyu mliambiwa tu mliubiriwa baya Raila, mliubiriwa baya Raila, uongozi sahi mko nayo. Imewasaidia? Imewasaidia? Hapana. Sahi hata nyinyi uongozi hawasaidia. Unaona? Hata sisi wenyewe tunakaa na wajaluo hapa mkipanga vile dunia itakuwa. Na sahi mngekuwa mnauza vitu hapa, sahi wakikuwa mko na preka pesa bank. Tuko nao hapa. Oh, my friend. Eti mtu anasema eti Gideon Mo, eti Raila Odinga na William Ruto eti wakiungana 2007 eti waliungana walipeleka Kenya wapi? My friend, atuko huko mali mnatupeleka. Ni wa Kenya hawa wataenda kwa hiyo ofisi mnasema ya Nancy Getao. Ni wa Kenya hawa wataenda kwa ofisi hao mnasema ni deep state na mafia. Wakinyang'anya Raila Odinga na William Ruto kura. Na sijui kama hii alliance itafika huko. Na mimi na advice president kama ghetto president. Nasema president, Kenya ni kubwa kuliko wewe. Wakenya wanaumia. Wakenya wana kitu ya kukula. Wakenya wengine wanabomolewa mpaka manyumba huko Njiru. Hakuna mtu anakitetea. Sasa hii unabomolewa nyumba na wewe hauna kitu ya kukula, hauna kazi. Then watu ndio nasema ya Kenya wale wana support maungwe ya maungano ya Raila Odinga na William Ruto ikue ya Wakenya na isikue vita ya Ruto na versus Raila, lakini ikue vita ya Wakenya versus hiyo watu wanajiita deep state na Mount Kenya mafia na system. Wangapi wana support hiyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.